Ni kwa muda tu mambo yatakuwa sawa. Ni kwa muda tu. Ni kwa muda tu. Ni kwa muda tu mambo yatakuwa sawa. Ingawa kuna shida nyingi, maneno matendo na vitimbi, wewe umuamini Mungu yote yatakuwa sawa. Ingawa kuna shida nyingi, dunia imetingizika, wewe umuamini Mungu yote yatakuwa sawa. Yes, ni kuya tukwete ya aini kuma kila kona. Mombasa, Western, wapi, wapi. Yes, naende nukwithi ya drabia masito make na umete county. Yeva. Ni kuya wendo connect na kwa. Niva andi ni wa Facebook, andi ni wa fanpage. Tuchen TV, va, nivodome. Andi ni wa otumani mokuve 23055. Ni aje. Poa sana. Salamu ndo excuse. Uko poa? Niko poa sana. Tuambie majina yako na unatokea pande gani? Naitwa Msore Gabi. Mm-hmm. Natoka area za Kayole. Kayole. Yeah. Ulizaliwa wapi? Ulizaliwa Kayole ama kwenu ni Nairobi? Ah. Mimi ni Mkongo from DRC. Huh? Yeah. Wewe ni Mkongo? Yeah. Ni vile naishi huku Kenya kama foreigner. Ala. Mm. Umenishtua. Unanifanya niseme Allah kama troli. Anyway, ni sawa sawa. Mm-hmm. Ulianza muziki lini? Nilianza 2020 hapo ikianza hii corona ikianza. Mhm, hii corona ikianza. Ndio nilianza na hii mambo yote. Ah, ndio naweza sema ndio nilianzia music yangu ya binafsi. Mhm. Mm. Kulikuwa na mambo mingi 2020. Corona ilikuja, ikaribu kila kitu, shule zilifungwa, wasanii wakatatizika. Mm. Ulimanage aje? Ilikuwa ngumu. Mm-hmm. Lakini naweza sema ndio opportunity nilipata. Mm-hmm. Ya kujijua naweza fanya nini. Mm-hmm. Kimuziki sasa. Ilikuwa ngumu lakini tu nilijaribu nikazi fix. Mm-hmm. Sasa nikaona nimefika hapo. Mm-hmm. Yeah. Kulikuanga na shida ya pesa sana. 2020 corona ilikuja karibu kila kitu. Sasa kwanza ilikuwa ngumu kupatikana. Ulikuwa na sponsor ama ulijisimamia wenyewe? Nilisaidiwa, nilikuwa na sponsor lakini tu ni ile struggle mtu anatafuta huku. Mm-hmm. Mtu mwingine anamrushia ka kitu. Mm-hmm. Unatunga nyimbo anatoa. Mm-hmm. Mm. So ulisaidiwa sana na marafiki? Niko na wazazi wangu walinisaidia. Mm-hmm. My brother. Wote walinisaidia. Mm-hmm. Mm. Sasa from 2020, si kitambo sana. Hii jani ya muziki iko aje? Unaiona aje? Naona iko sawa. Mm-hmm. Juu tunaenda tukinuka, si ni upcoming. Mm-hmm.
pati tunaenda tukiinuka kidogo kidogo. Naweza sema sijui naweza nikaelezeaje, lakini ni kitu sana naona iko sawa sahi. Unaona ukienda mbali? Naona tukienda mbali. Hapa ni mbali, hata hapa ni mbali. Hapa ni mbali, by the way ni mbali. Eh, ni mbali. Unajua kwanza kwa hii corona, alafu sasa ufike hapa saa hii, si kitu rahisi. By the way si kitu rahisi. Yeah. 2020 ulitoa ngoma yako ya kwanza, inaitwa hiyo. Inaitwa ni ya hii. Inaitwa ni kwa muda. Ni kwa muda. Yeah. Ulifikiria aje ukiandika hii ngoma? Nilikuwa nataka kupea watu moyo. Sasa idea ni hapo ilitoka. Nikasema acha idea ilitoka. Niliona mambo yenye watu wanapitia. Nikasema acha nitoe hii song. Kama yani iwape moto watu moyo wale wenye hawapitii mazuri. Wewe ulipitia ama uliona watu wakipitia? Pia mimi naweza nasema nilipitia. Maisha haikuwa rahisi. Nikaamua saa acha nitunge hii nyimbo. Pia ibariki wengine, sahi niko sawa, sahi naweza kusema siko kama kitambo. Sasa nikatunga nyimbo ya kuwapa moyo, nikamwambia ni kwa muda. Hii mambo yote inapita tu. Ni kwa muda. Ulipoanza kuimba, nafikiri uko na wazazi, marafiki, tutasema bibi, sijakuuliza mambo ya bibi. Walikuchukulia aje? Walikusupport ama walikuongelelea vibaya? Kusema ukweli, watu walinisupport. Watu wananijua. Hakuna vitu niliona hizo changamoto zingine ati watu wana nisema vibaya, sikuwaona. Hukuona? Si sana. Hazika. No, wewe ulifanyia Mungu nini? Upitii mabaya. Ni kipawa na baraka tulipewa na Mungu tu. Wenye walikusupport ni wa kutoka kwenu Kongo ama ni wa Kenya? Wote. Kuna watu wengi wasee wangu huko. Tunaongeanga nao kwa hapa, pia ni wasanii na wengine tu wa maeria. Au sasa ndio tunabonga sana sana kuliko kwa kwetu. Na kweli upendi kweli. Lakini na hapa kwetu wanatusupport sana. Pia wote wanatusupport. Nataka kusema hii kitu. Kila mahali, muziki si Kenya, ni international. Kusema kila mtu anaweza kusupport vile na kusikia juice ni lugha ya Kiswahili natumia, kila mtu ananielewa. Sasa inakuwa rahisi, kila mtu ananisupport juu anaelewa. Hii ngoma ni ulijiandikia ama kuna mwenye alikuandikia, alikusaidia kuandika hii ngoma? Najiandikianga mimi mwenyewe. Wewe mwenyewe? Unang'ang'ana tu peke yako? Hata kama nang'ang'ana tu. Mentor wako ni nani? Mtu mwenye naangalia kamenta yangu ni wengi. Hapa nataka tu mmoja. Huwezi kosa mmoja mwenye unamwangalianga sana. Sana sana nafuatilianga procurement. Ndiye ananasikianga nani anani encourage. So ukipewa chance ufanye collab na yeye. Inaingiana kuingiana. Sana. Lakini ni wengi wakali sana na respect. Napendanga na naangalia kama muziki yao. Kama kina Guardian Angel. Napendanga hii R&B gospel. Sana hiyo ndio naangalianga sana. Kuna ngoma umetoa ya kikwenu kule Kongo? Iko, but ni audio. Iko. Ungependa sana kuisikia by the way. Sikia ukikoroga hiyo kitu. Iko. Inaitwa Nawasa Nawe. Yani hakuna, ina maana kuwa hakuna kufananishwa na Mungu. Hakuna kufananishwa na Mungu. Yeah. Itabidi hapo ukikuja next time utani translate. Kabisa. Kongo ni mkubwa. Si sana. Ukijifunza kuna wenye wanaijua. Nani wa Kenya. Sasa ukijifunza unaweza jua. Sasa unajiona wapi miaka, tuseme miaka 5 hivyo ijayo, unajiona wapi? Sana nasema hivi, juu ile nguvu yenye naona tunakam nayo, tutakuwa tumefika mbali at least. Zaidi ya hapa tuko. Fike mbali. Sijui ni wapi, hiyo image sijaiona vizuri, lakini ni mbali.
Yeah. Naende nakuya mweni wako wa umundi. Anaitwa Gabby Musore. Yeah. Gabby Musore. Gabby Musore. Nedha una ikulio yonde wendo kule mweni wako wa umundi. Umeta Congo by the way ni kuye tukwete ya anduma kuma kila kona. Yes, Congo. Hey, can you imagine Congo? Kwa kwa ni kwa kina Koffi Olomide. Yeah. Yo inchi lakini ni kabila tofauti. Mm-hmm. Yeah. Hey. Hata si amini. Mm-hmm. Na kwa dhana ndo kule mweni wako au munde kule ndo ndo mkule. Wandi ni wa Facebook, ndini wa fan page tu Chen TV va Nevotome. Ehe. Na ndini wa utumani mkuvi 23055. By the way, karibu sana Ukambani. Nimekaribia. Karibu sana Ukambani. Hii ni Cheni. Asante sana. Hebu tamka Cheni. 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 Tunasemanga hapa ndo home. Home. Va Nevotome. Amen. Ehe, dome ni home. Dome ni home. Ehe, ni nyumbani. Ehe, nimeyongea. Uko sawa, by the way. Ehe, nimeyongea. Ngoma ingine yako ni gani? Ehe, naitwa Sijali ya Zamani. Mm-hmm. And pia hiyo nalifanya. Sijali ya Zamani? Sikujali ya Zamani. Sikujali yani, ya Zamani? Yeah. Okay. Mm. Iko YouTube pia? Iko YouTube pia. Mm-hmm. Ehe, ni video yangu anaweza yoyote hapo. Majina ni ile tu. Gabby. Musore Gabby. Mm-hmm. Yeah. Na hiyo nini likukujia ukiandika hiyo ngoma? Kuna unaona pale ulianzia, unaona si pazuri. Sasa unaona hiyo ya zamani, naweza nikasema nilipitia mangumu kidogo, sasa ikanifanya niandike hiyo nyimbo. Mimi ni yatima, niligrown nikiwa na mzazi mmoja. Sasa unajua hizo changamoto zingine, kusoma pale utaki, yani vitu kama hizo. Naweza nikafanya sawa ufanye hiyo song. Ile mangumu napitia. Mm-hmm. Nilifanya nikatoa hiyo song. Mm-hmm. Yani haikuwa rahisi. Ile ya zamani, yani mtu nilikuwa nataka hata mimi kugrow. Mm-hmm. Nilikuwa nimekata moyo yani. Mm-hmm. Ndio naweza nikasema. Nikasema siwezi nikuwa mtu wa maana. Siwezi nikafia. Nilikuja hapa Kenya 2016. Yeah. 5 years iko hivyo. I think inafika. Sasa kusema hivyo, naweza nikasema nikaudhika sana, nilikuwa naona siwezi nikafika mbali kimuziki. Yani sikuwa nafikiria hata vitu za muziki, nilikuwa naona yani sifiki mahali nataka. Sioni kile kitu yenye nataka saa hiyo. Napata mambo ni mangumu. Sasa nikaamua kufanya hii song vile nipata opportunity. Nikasema Sijali ya Zamani, mimi naenda mbele. Okay. Yeah. Tuna expect nini kutoka kwako? Naweza nikawaambia kitu yenye naweza nikawaambia ni kufanya kazi zile kali kufanya kuendelea kutoa nyimbo za gospel. So, mzuri. Ngoje kitu moto moto. Zile moto moto. Ambia mafansi wako by the way. Bora tu waende wanifollow, wanifuatilie on YouTube. Naitwa Musore Gabby kama vile nimesema. Instagram ni hivyo, Facebook. Sasa hapo tutaendelea kufanya kazi nao. Twitter situmiangi sana sana, situmiangi. So uko Facebook, niko Facebook, YouTube, IG. Kuna ingine ilikuja juzi inaitwa TikTok. TikTok niko bado, majina ni hiyo. Uko? Yeah, niko. TikTok niko nayo. Juu ya masaa, kuna mtu alikuwa ameuliza hiyo swali. Na kuna mwingine anauliza, ulizewe Mkongo kama kona bibi. Niko single. Uko single? Niko single. And searching. Na search. Na search. Lakini naongoja bado. Mm-hmm. Naongoja bado. Bedi ngoja. Ngoja, ngoja. Maneno yako ya mwisho kwa mafans wako na mwenye anatutazama. Naweza nikawaambia, nimeshukuru sana kitu ya kwanza kwa kukuja kwa hii station ya Ken TV. Nawashukuru kwa wakati wenu mmenipea. Na nikiambia mafans wangu wazidi kutufuatilia kwa YouTube, Instagram kama vile nimewaambia. Na sisi tutaendelea kwa
ya kazi moto. Umesema na, YouTube, Instagram, what? Na hiyo TikTok na Facebook. Na kuna mtu anataka pia ku reach through your phone number. Unapeananga namba ama aniambia hapo Instagram sasa tabonga ya. Aniandikie message hapo. Ni sawa sawa. Wamesikia by the way, upeanangi. Please, apeanangi namba. Lakini tutabonga ya. Sawa, so, ukikuja hapa, I'm very sure kuna mtu alikuwa alikwambia ukifika KenTV nisalimie na usikose kunisalimia. Salimia wawili watatu ndo tumalize. Salimia mse wangu anaitwa Zion. Pia ni msanii na wengine kina Red Eyes na waimbaji wangu my choir na kuanga kwa choir na wasalimia wote. Na nasalimia wazazi wangu wenye wananiwatch na wale watu wote wa area. Na wasalimia sana. Unaweza ongea kikwenu kidogo? Aya. And usitutusi. Sisi watusi. Ndashimira abantu bose bankurikiranya kuri hano kuri KenTV mukomeze kudushigikira ari abanyamurenge abanyagihugu mwese turabashimira cyane gukomeza kudukurikirana murakoze cyane iyo ndo gusema zaza iyo ndo gusema nini zaza ya niko shukuru tubenye banatufatilia okay sawa sawa Gabi asante sana na mshukuru sana station yetu KenTV karibu tena. Kuna kitu ngine nataka kusema? Nataka kusema kitu moja. My brother na my sister. Yani familia yangu ya karibu. Nawashukuru sana kwa kazi yenye wanazidi kufanya. Na Victor. Na mwenye ni producer wangu. Nasema asante sana kwa kazi mzuri ulifanya. Inafanya saa tufike mahali tuko sahi. Nawashukuru sana. Ndio kitu nilikuwa nataka kusema. Asante. Sawa sana. Salimiana uendako. Sawa, asante sana. Mungu awe nawe.